siapa aja. Celebrate na nyinyi World Hygienic Menstrual Day. Semeni World Hygienic Menstrual Day. World Hygienic Menstrual Day. Haya ndio huyo Maina wa Kafura. Wapi makofi yake tafadhali? Pangeni laini hapa mpate. Wachache tu. Wachache tu. Wasiende, usiende, wakipewa wabaki hapa. Usiende. Ukipewa unabaki hapa. Nataka unue kama umepata, si ndio? Haya twende. Simu ya leo ni hii. Ni poshi. Unua tu bado, unua bado. Shangilia. Haya tuseme asante Maina wa Kabura. Asante Maina wa Kabura. Sema asante Maina wa Kabura. Asante Maina wa Kabura. Haya asanteni sana, tumeshukuru sana. Tumeelewana? Haya, tunue. Haya, asanteni sana. Haya, ninaomba hivi. Kama umepata anza kuenda. Boys, asanteni sana, tumejua ni hipo. We unite here today to acknowledge the Menstrual Hygiene Day because of our girls. It's a wake-up call kwetu kama community, kama viongozi. We have the matters of our girl child and to eradicate menstrual poverty so that we can be able to retain our students in school. Wale ambao wametoka mahali tumetoka wanaelewa hiyo time ikifika ni ngumu sana kwa wasichana. Some of them use very very weird things to be able to take care of those times. Na in my thinking and in my opinion, that is the equalize wa mama wale mabusi na wale watoto wa slums. Wewe uwe nani ama nani, uwe Michelle Obama, uwe Mother Karua, uwe Rachel Ruto, lazima hiyo siku ikifika itakama. But most of us try to bury our head in the sand and forget these young girls. Tunakumbuka watu wako na njaa, watu wakipelekwa na maji tunawakumbuka. That's why I think this day came about March 28th because of our girls. So I'm calling upon all men. Wakati Mwalimu Mashari ametuambia ukienda kufanya shopping, ukinunua sausage na mkate na maziwa, and you have a girl at home or a house girl or a wife, you also take it upon yourself kupitia kwa shelf ya sanitary towels na upange jamii yako. So hii initiative nimefanywa na mimi wa Kafura na marafiki zangu na partners wangu wa biashara. Tumeweza kupata pads ambazo tutaweza kudistribute to more than 20 primary schools and some secondary schools. Girls who are 7. About? I've been doing it off the book. Pole pole. Unajua ukiwa ground, mashida ni mingi. Unakutana na msichana shule kwa mtaa huko, hayuko shule, unamuuliza ni nini, akuambii si mgonjwa, lakini bado ni mgonjwa. So atasema ni mgonjwa lakini si mgonjwa. So you understand. Around 3,000 girls today. But I'm calling upon everybody, hata nyinyi wa baba, wa mama, ile kidogo uko nayo, we come together and make this happen. The way kuko na free school feeding program, pia kwa shule kama hizi, kukuwe na ka bank kadogo, ka vitu kama hizi. Ndio wale wajiwezi, hiyo siku ikifika, wanaweza enda kwa
mwalimu fulani na wapewe hiyo kitu. Yes. It's a big day. My name is Catherine Kamau. I'm a Nakuru County resident. And I can say that having this day, bringing people together, I want to thank Wakafura Minor for bringing your friends together, men and women, to come and support the menstrual day, because it's a big deal. It's not just the issue of us giving pads to the girls, because this promotes health hygiene. And as we all know, health hygiene like protects a lot of things. It is also like we are promoting self-esteem to our girls, because these are our tomorrow leaders. These are the people we want them to be, to promote the, to, we want also to give the pass to them so that they can maintain the hygiene by also protecting, sure that they will protect diseases that might come along with unhygiene. So, God bless you, it's a big day. Let's promote girl and let's promote hygiene. Let's promote girl empowerment and alongside peer. Tusisahau na maboya maji na naona wanaume leo ni wengi sana. So shukrani kwenyu for today, for the support, for the love, and God bless you so, so much. Thank you. Mimi naitwa John Dito na simamia organization inaitwa International Family Pageant, na tumeshikana na Maina Wakafura kwa hii shughuli ya kupea manufaa kwa msichana, na ni kitu ambacho tunachukulia kwa manani kwa sababu sijawahi ona mahali pengine ambapo imefika kiwango kama hiki. So Maina Wakafura nasema asante kwa kutuita kama marafiki zako ndio tuweze kushikilia msichana. Kile ninaweza sema ni kwamba nyuma yetu kuna bana ya International Family Pageant. International Family Pageant ni kwamba sisi tunataka kuinua hadhi ya urembo wa Mwafrika. Na kama mnavyojua ni kwamba urembo wenye umekuwa katika dunia ni bikini, modeling na vitu kama hizo. Lakini ukiangalia Afrika ni kwamba kuna ule urembo ambao tunachukulia sio sura, sio mwili, sio mavazi wala kitu kama hicho. Kwa hivyo katika jambo hili ni kwamba tunataka kuleta kitu ambacho kinaitwa African beauty. Na hiyo ndio tuna promote, na tuko na anthem ya Afrika mzima, na kuna wasichana wako hapa ningetaka wawaimbie ndio siku nyingine tunastahili kuijua kama wimbo wetu. It's an anthem for the International Family Pageant. I appreciate you are being here. I am Madam Grace Murray, the head teacher, Mirugi Kariuki. I want to say that we are grateful for you coming to observe together with us the health of the girls. And just I would really want to say that we encourage this. When we see it being volunteered by men coming in for the girls, we really, really appreciate. And how I pray that this gesture may continue so that we may see our girls in school. And when they are in school, our parents are also going to be settled. Our boys are also going to be settled. And true to it, the girls, the boys are going to be aware of this so that it will not be an issue to the girls. And we expect good performance even at the end of it all. So we are really grateful and we appreciate. Only to say that as we really work with time, so kindly let us ensure to adhere to the time. We are out for this session and we are grateful. Thank you all. Bueno, para los grupos. Podría dar un pequeño agregado.